my YouTube channel. It's Agalia Wambo. Ashley, if you're new here, kindly hit that subscribe button. And if you're an returning subscriber, welcome back. And thank you for your love. Thank you for your support. We love you so much, guys. And we are back with another video. To go na Romy. Apa Romy, say hi. Say hi there. Yay, good boy. So finally, guys, it's happening. We are traveling tomorrow very early in the morning. Na niko hapa nishachelewa hadi kupack hadi dinner tujapika. Yeah, so this video tutakuwa na my nanny Diana, introducing Diana. Hey guys, I'm back again. She's back again. Yeah, she's a very nice lady, by the way. Kuna video tulifanya ya kwanza na yeye alikuwa behind. Mkamuingilia sana, mkafanya hadi aogope. But lakini siwezi aogopa sasa. Ushazoea? Eh, nilishazoea. Watu wanakuanga yote ni wazuri sana. Ni wazuri. Mafans ni wazuri sana. Yeah. So hivi ndio nimetaka tufanye na yeye ndio anisaidia kupack. And guys, I'm confused. I have several luggages here. Niko na za blue na za green. Blue ilikuja in set of 3. Na green set of 2. So I'm confused. Sijui twende na gani. Hebu ni advice ni. Kile mtani advice nikiwa Mombasa. Takuwa nisha fly. Yeah, so the bags are from Steve Imports. Na waikea contact hapo. I think hata mtu aona. Aki don't see na fight. Mtu emoja. Yeah, bro. Shika, bro. Shika. Ata, chukua dizi nikuwa zaki. Kula yo. Niyo nafaituwa tunaso wiki ya kufight. Aya, kwa. Umacham. Kwa, baba. Kwa, baba. Kwa, baba. Ndapwe ingine nyamaza. Uyu. Mwayana linishana kwa staree zake. Yeah, so guys, kuna this nini, unona, tuna travel na Jumbo Jet. Jumbo Jet. Jumbo Jet wanakonga somehow street, like bagi kipita 10 kgs, utahave kulipia. So the only option, I think, inakuanga, ukwe na bags mob, zenyazina kgs mob. Muna ni get, dan ukwe na atinien na ikubwa. Na hii kubwa ni hizi jaze zipite 10 kgs tutahave kulipia. But ukiwa na hii, na hii, na hii, na zina weight, itakuwa way better, hautalipia. Yeah, so nilikuwa naonelea, tuende na hizi za, wee, director, focus na mimi si mtoto. Nilikuwa naonelea, tuende na hizi za blue. Naona ni kama zitatoshia kila kitu ya tunaina. Now, guys, I'm an overpacker. Kioka nukua nitekele. Mimi ni overpacker. Mimi naye nikienda mahali, lazima nibebe manguwe. Because naenanga kufanya photo shoot uko, you know, kucreate memories. Then, mnajua kutravel na kids venye inakuanga. Lazima wabebe manguwe mingi. Watoto, kama wakiwa kwa nyumba, wanachinjiangwa mara kama nini. Na wako kwa nyumba. So imagine when you are out of town, lazima uko mewabebea manguwe enough. Heri tu zikuwe extra. Roms niliamua na wabebea manguo. Heri tu zikuwe extra. So we start, guys. Nyi mnaona ajitone na bags gani? Hizo za blue. Za blue? Yeah, by the way, guys, we are traveling with my nanny. Ushai pana ndege. Ama ni first time. First time. Unafila aje? Hey, watch it. Utaona kesho. Utaona kesho? But it somehow, like, inakonga scary kidogo. Lazima uogope bada kwanza. Mi niliogopa, hadi wa leo naogopa ndege. Naendanga hivi. But anyway, wacha tuanze. So nitatoa hizi kwanza, guys. Hizi ni zenye tunaenda kama tumevaa. Mimi, baba Roms na Rom Twins. Ya Dana iko kando, nitampea, nita surprise kwa hii video bado. Yeah, so hizi ni zenye tunaenda kama tumevaa. Ni custom made, so wacha hizo tuzieke kando. Yeah. So Diana utapack bag gani? Za Roms zitatoshea kwa hii. Sina? Shika hii. Za Roms zitaekwa kwa hiyo. Zetu kwa hii. Kehe utashuka ama utakaa tu hapo. By the way, guys, the company we are traveling with is Urban Vacations. Tutawaambia more about Urban Vacations.
but hata najua mlisha watch the previous video yenye tumeongelea urban vacations, tukienda kwa ofisi zao. Yeah, tutakuwa tukiwaambia momo about urban vacations. Yeah, so hizi viatu ndizo Roms wataenda kama wamevaa. They are from fancy kids shoes. Viatu za kina Roms mom zinatokanga huko, anakuanga na very nice sneakers for babies. So hii ndio wanaenda kama wamevaa. I'm hoping it a match na the outfit, cause pia si tumevaa Air Force ya white, very good quality. So ndawaekea namba hapo, all the details. Make sure you order one for your baby, wa match na Rome twins. You see hata nyingine. Yeah, so hizo tuweke kando. Guys, flight yetu ni ya 10:25, so lazima tutoke mapema. Nataka by 8 tukue airport ndio tuweze kununua, take photos and everything. Tuanze na tafuta na rooms direct utaenda ile side ambayo ndio maji. Siende mbali sana. So hizi ni niliona tukiwa swimming, niliambia ni wabaye floaters. Hizi ni hii costume iko na floater. This is a floater. Hata floater pia na hii. Unaweza unpack. Hata hii ilikuwa kwa bag kama hii vile nilitoa. It's a floater. Can you see, guys? Very nice from Siano Baby Collection. And the cool thing with this floater, you can remove this whatever. I don't know venye zinaitwa. Unaweza zitoa ibaki kiwa costume. Hizi vitu. Hizo. Yeah. So, hizi tuzieke. Ah, wewe baba usisumbue na wewe. So, tutajaribu kufanya haraka ni video isiwe mrefu sana. Haki ni kubwa, zinakula fe. So, viatu guys, sitaki kuwabebea viatu mob. So, na wabebea two crocs na two pairs of opens. Kila mtu two pairs. Akiona, Roman, wacha baba. Shika. So, na wabebea easy crocs. Kila mtu zake za blue and open. Kila mtu opens. Wakona tu opens tuzuri. Na utoto wa orange pia. Mom. Na utoto wa orange niliwabaia MC Waikiki. Sini kwenye hiki. Mom. I think alikuwa naye huko nini. Living room. Ebu enda uyangalia. Yeah, and hizi swimming costumes zenye walikuwa nazo swimo, mliona hiyo video ya swimming, lazima pia tuzibebe. They are very nice. Nilizibai expo, lakini mbona swimming costumes za watoi ni expo hivyo? I guess ni jua zipatikana. Pia swimming costumes. Tuzieke hapa ndani. Unajua Mombasa kuna kwanga na joto sana. Saki kusa sneakers nikiwabebea ni za nini? Sioni acha kuwabebea sneakers. Ujaiona? Tuitafuta. Ziko zote, ona. Mimi natafuta. Ziko zote. Ndomo usifungue hii. So lazima niwabebee. Watafungua tena miango. Hii ni set ya ankle socks. Ziko 1, 2, 3, 4, 5. Niwabebee hii set moja ya ankle socks. In case of baridi, you know, ama wakilala, lazima walale na socks. So, socks tuweke hapo. Hizi tutaacha. Hizi ni costumes pia. Shorts. Hizi ni shorts wanaweza swim nazo na vest. Tulikuwa tumezipanga-panga, guys. Hizi ni shorts. Hizi ni vest zake. Ebu pindua vest zake moja maona. Na wabebea shorts, wabebea manguo. Ati manguo heavy. So hii short inavaliwa na easy vest. Yes. Then kuna vest zingine hapa. Kuna director kubebe baba na anashoot. Beb kuje ukijana wako. Kuje umkamba wako. Kuna hizi vest za green na pia ziko na short. Hizi store ziko hapo. Hey, director uko na kazi. Uko na kazi. Uyu. Mwastarehe zake za fire ambaye. So hizi ni za grind vest, wanavaa na hizi shorts. So na wabebea shorts sana sana, but na pajamas. Pajamas juu ya baridi na kulala. Kuna hizi shorts za brown. Ujaribu tufinye kabisa tukue kidogo. Hizi ni shorts. Unajua nini ya hizi? Chichi, chichi za blue, ziko hapo.
za blue na lines za white TV. Au zitui? Zimechoka cartoon. Sasa nilishaiziona na kwa sababu tutazitoa basi. Unikumbushe? Eh. Hizi shorts ziko na t-shirts za blue. Hata shorts hizi hakuna. Endea. Hizi ziko na shorts guys, pia tumeenda nazo. I think nimewabebea shorts sana sana. Trouser ni pajamas. Unataka nini Roman? Alikuwa anataka mwekelea hapo. Then kuna these white shorts. Daddy nimembaia kama hizi, nataka tufanye photo shoot kwa Mombasa. So, hizi shorts wanavaa na hizi white t-shirts. Not t-shirts, hizi ni shirts. Shirts, white shirts. Nasijui kama hiyo room tutakuwa itakuwa na pasi, cause it need pasi. But at least ikosa pasi kwa hoteli. So, tutabeba pasi. Hizi shorts sijui mbona na feel ni kubwa kidogo. Ni mpya, nilibaingi kitambo hawajaiva. Yeah, hizi shorts ni za hizi nimetoka kuonyesha. And then hizi ni zenye niliwafanyanga shoot nayo, shoot ya birthday. Mnakumbuka birthday yao ya 1 year? Ziko na vest. Unashona vest. I think zinakaa red. The white zimeandikwa na red. I think ujajua nguo zao kabisa. Haki Roman store. What, baba? Then so pajama zenye nabeba ni kama hizi. Hii ni sweater iko na trouser, so kila mtu ako na yake. So utu ni too simple tu to kulala. Sio ni haja kubeba manguo heavy heavy. Rumbas maybe nitabeba tu pair moja. By the way tunakaa from hii video itaingia kama tukiwa Mombasa already. Hii hizi zimeshaanza kujaki. Tujaeka nguo zote. Kuna pajamas zingine hapa. Hizi pajamas nilienda mahali nikapata zinauzwa on offer. Nikabai mingi. Kuna hizi za grey. Very nice. Pajamas ndio poa na Mombasa. Na shorts. Kwa hawa watoto. Kwa hii age. Then kuna hizi sweta niliwabaia pia tao. Acha tubebe tu sweta moja. Kila mtu moja moja, just in case of something, you know. Then kuna hizi ni nguo za Gap. Hizi wanaweza vaa waki home. Hizi ni two piece ya Gap. Mnajua Gap vile ni big brand. Hii ni big brand na ipatikanangi. Big brand ya international, by the way. So kila mtu yake na wata home nazo. Most probably, kama sitapata outfit ingine. Hizo nguo ni mo. Hii sweta ingine. Tutu sana ni tuzuri. So next, guys, singesahau sunscreen ya watoto. Hii ni sunscreen ya watoto. I got it from Vitafarm Cosmetics kwenye nanunuanga my beauty product. So nikawambia nataka sunscreen ya watoto kwa zina travel. Kwa sababu najua jua ya huko, it's too harsh, especially kwa mtoto. Lazima sunscreen. So, here it is. Yeah. Nieke. Hii inaweza yeka kwa nini zangu. Baba ni nini? Chua nifiche huku chini. Kwa tanisumbua. Kofia zao zilienda. Nikuwa ataku wa bebe hizi kofia. Tayano maziona. Nikilabaya kofia. Kama hizi. Ziko huko kwa kitanda. Mbili, endea mbili. Kuna utu tuwa orange niliwabaia, wanavaa hivo. Hello! Wambaji! Kuna la kuwamba. Yeah, so kuna hizi kofia, na the good thing na hizi kofia unazavaa na both sides. Na kuna caps. Hizi caps, nilipost Instagram, like I promoted a hawker. Juu watu wengi waliuza kwenye nimetoa. I promoted a hawker. Ahoka tukiwa kwa traffic hapo Eastern Bypass. Zikanifurahisha juu ni zawani ya zinawafit vizuri. Hola guys. By the Roman, you've not said hi. Ebu say hi there. Baba, you've not said hi. Say hi. Kai, umeshafungua. Moisturizer yangu. Wewe. Usifungue sawa? Don't open.
So nikuwa ambia the good thing na utu unavaa na both sides. Ina depend na outfit amevaa, naweza vaa hivi ama naweza vaa na orange. I prefer orange. Nikivaa orange avae kitu ya an intentional mom. I love dressing my boys, you know. Na inajua mnajua hivi. Ni ndo hizi. Hey Dara, nimeongea sana, sipo watu study kidogo. Kama story gani hiyo sasa? Story tu eh, nimeongea sana. Eh, mimi sinanga story. Hizi viatu zao na feel tutazi transfer, zitaingia kwa bag kubwa. Juu ya hiyo space. Nini hatujawachukulia? Diaper. Eh, by the way, na mafuta. Endo leta diaper moja. Ama. Unaona aje? Tuzitoe kwa pepa ama itaingia hivyo ikiwa full. Hebu nilete kwanza. Sawa. So hivyo ndo ziko. So this is the diaper, guys. You all know Nip Nap diaper is the best. Sasa naona kama itakula space hiyo hivyo. And then guys, I got these robes for them. White robes. Eish. Alafu ziko na texture. Sana sidani watahitaji towel. Wakiwa na hizi robes wako sawa kabisa. Sana sijatoa logo. Wakiwa nazitoa logo asiji. Dada mushu kuhil. Ndiyo nasikitia. Sasa nashina tuene na diaper ikiwa hivyo full ama tutuanishe. Then kuna hizi tea. Nikuwa nimewabania. Simnona. Hii watavaa na shorts za white. So cute. I'm just hoping kuna pasi huko. Hey, mimi naye nilikuwa nimejipanga guys. Then kuna hizi vitenge tulikuwa tumeshonewa. Hizi ni za kufanya photoshoot. Labda I can show you one venye zinakaa za rooms. Zinakaa hivi. Ni short. Na si unaona ziko na beach vibes. Short na ka shirt, ka bottoms. Alafu Romy pia ako na yake, Romy ama Roman pia ako na yake. Na zile shati, ulikuwanga umewapima siku ingine ukaniambia nikoshe. Alafu sasa mimi kuna ya dad the same, ya dad inafanana na yao, na shirt. Alafu yangu ni kadress. Yes, so, I think, mwaka umoja. Bro, wacha. Shika. We. Wacha baba. Nani anakula mafuta? Nipatie mafuta yangu. Bye. Yeah, we are done guys. So, mimi naona hizi diapers tuzitoe kwa pepa. Juu ikiwa hivi itakula space. Si ndio? Mali ni kwa itakula space. Sipo nimepangwa tu vizuri. But itakula space. Alafu vile tushinde kujifanya vizuri hapa. Nikula space mimi sasa. Aziwezi kula space mimi. Actually, tunafaa kujiweka huku ndani. Hizi bags ziko partition vizuri. Bro, sasa acheni kutoanisha. Natoanisha za nini? Sasa hapa sijui daipani na zinatosha. Ndole ingine moja, like si moja. Ndio mali zimepanga. And I think that is it guys for babies. Kuna hizi pia niliwabaia za maji. Umepata ingine? Ni mbili, but hii ingine pia iko hapa tu around. Niliwabaia za maji. Sasa ameona kia nani. Mnaezanga aje kufungua hizi vitu Romy. Bado tu hapa. Yeah. So,
I think iko sawa. Chukua hapo tuweke chini. Mtu afungangi like immediately ndio zapata kuna kitu. Sasa nene ni kubwa. Tafikia. Wewe acha kuja hapa tuanishe. Guys, you are going through a lot. And this is my favorite photo is a as a family, to your family, like it's my favorite photo. Yeah. In your bag, kuma. Sasa tupange zetu anataka guys. Siku anionyeshe kila kitu kwa sababu ndio zako mrefu sana. Yes, baba. Mam. Okay. Toka bro. Songa kidogo. Huko. Huko. So kwa zetu, haki zetu ni nyingi. First I start with these sandals. Hizi ni mabaya Diana. Sisi kaza kutoa na namba. Ni namba 40. Yeah, hizi ni mabaya za kushinda. You know lazima uvae tu sandals sipo pia. Ni 39. Niliona nikaa ni mrefu sana. Naona vile ni good quality. Zara. Eh? Yeah, hizo ni mbaya leo. Thank you. All right. So, hapa niko na bags. I have this Chloe bag. Oh. Mapicha huko zitaweza nitawatesa pale IG. Kuna hii Chloe bag na niabai pia sandals za Chloe nitawaonyesha. And kuna this bag, this other around bag. Hey. So nimejipanga. So next nini mingi ni zenye nimebuy because alikuwa na nguo za coast. So hii ndo nimewaambia ni added that the plain white shorts and shirt kama ya rooms nataka wakue na wakue daddy and sons goals. Then kuna hii short nyingine ya white ya dad imekuja na hii. Ndio hii imekuja na hii for the dad. Babe. What do you want? Kahi. Nahi. Sinyako. Ndio sana hii. Ah, ile ni kubwa. Hii ina match na hii. Hii ina match na hii. Eh, then kuna hii white. Ina match na hii. Nataka mbaye white na room. This is the reason why watu wanafahamu wao. So ina match na the rooms. Alafu sasa mkimatch all white, mimi niko na kitu ya kuvaa hapa. Acha niwaonyeshe. This dress. Hello. You look amazing. So to shava all white sisi what? But pia niwe get this for my nanny but a different color. I'll show you. Wewe acha kukula hiyo kitu. Thank you, Roms. Ah. Let's wear it now, white. Come, tunda. Jaribu kwenda na huu achezeshe. Hawezi kubali. Sisi si wali bendi. Guys, mimi nilitoka hapa ni favorite ya mama yangu siku hizi yoni. Ni favorite ya Diana. Kama watandika. Ah, nikata. Skule hiyo. Ngoja ni check. So guys, kuna this cover up, you need to wear costume. Then uvae hiyo. Pana ina match na hizi bag. Yaani mimi pale kwenye beach ndio wateso sana. Sika ndio hiyo. Hata nikaa nishatoka kupaka. So sasa hivi kuna yes guys, let me show you. Hizo nataka zikuwe za mwisho kuzungumza tuone. You see guys, bag iko na Chloe. Chloe sandals. So ndo match na hizi Chloe sandals. Kuna costumes. Iko na in short. This pendi costume inanionyesha mwili sana. Iko na this bralette. Baba. Dana, tuchukua bag moja tukitoanisha. Baba. Mama. Acha bro. Hizi ni mabikini tu. Yeah, so I know yenye mbaya nani atavaa, yenye mimi nitavaa. Nitakufuli guys.
Hey guys. Yeah. So if you have a people drop off the car, you can do a bikini too, the swim, zingine kali to the photo shoot. Kama hii ya green iko na cover up. Ni short iko na cover up na iko na nini ya chini. Iko na short ya chini. Mimi napenda za short. Yeah. Spend the pants. Hizo ndo na nyingi ile iko uchi. So hizo style tu atuko pesa. Ida ya nane za gani? Wacha baba. Nani analia? Hii kwa hati na shirt, lakini hii ni simidru, not shirt t-shirt. You see? Yani this one tumejipanga kwenda tukwenda coast. Tumejipanga sana sana sana. Sana sana. Ah, bro. Ah? Bro, acheni kusumbua, okay? Hii trouser, hii ni ya, hii ni kwa yake, tulimchagulia hii. Hii ni kwa yako na yana. Hii ni ya kuchosa pale kwenye beach. These are my sandals. These sandals, I got them from Gorgeous and Trendy. Huko ndo mi ubai. Aki robes, aki ona wana nituwa nini. Wacha bro. Shika. Wacha! Nini tu wezisikia baba? Ya dad. So it is sandals with the Gorgeous and Trendy. Na kugo kwa. We. Sorry. So this guy is just look at them. These are from Gorgeous and Trendy. Because somehow heavy because of these beads. Yeah. Nitawekea namba hapo. Huko ndo view toa sandals zangu zote. Before Rome so anza tuanisha hizi beads. Wanatuanishanga zote. Yeah, hivyo ndo zinaka. So cute, so demure. So demure. Hama ni? Demure. Demure. This is my kako. Pati hata sijabai ya tia costo. Then kuna this card. Kamaika dress. Ina kabana. This card dress. Tuanisha zile? Hizi ni za Rome Spear. Ni shorts na shirt. Hii ni yako Diana. Naona mimi niko na white. So tutapiga picha ya goals. Msupu? Papa. So si tuki mimi si tukivaa white atavaa this. Hala. But in a fair young way, exactly. That is why I bought this coffee. I mean, Bamba doing a match now. Mama, I got a thing in there. Okay. Hii ni yangu guys, hii choza kama yetu niwekea. Hii ni yangu ama yako, mtu yoyote tu anazava. Nilibai tu extra, mtu asikose nguo. Na hii vest. Hiyo vest nazava na hii choza. By the way, kuna vitu wangu nataka kubeba, ulete tuweke kwa bag ama. Nazua ubebe extra. The gorgeous trendy. It was a fear baby. And I do get it. This is only a cow, my bar. It was in a Mombasa and a hang up. Simple. Hizi ni slippers zenye tunaweza vaa kwa maji. Ni za plastic. Ni bai za maji. And then I have this. Hii ni 3 piece. I really wanted this. Ni yenye inakwanga trouser. Ni ya juu. And kimono.
Hii ni kimono, white trouser, but I'm going to be oversize. This is just like a top. Tunaweza tu na hizi trousers. Kwa tu dress pia nilikuwa nimedrift. Sijiko nitukunja. Nimekuwa nimebuy to amshush. Mam. Kama ziko kwa ni gani? Ziko kwa hizi nguo na test. Yeah, naona viatu tuweke kwa bag ndogo. Ndio. Hata hizi bags. Kwa bag ndogo. Endo wekange kwa hile batu viatu viatu zote kwa hiyo bag ndogo then here we have ebu kwa nina kuja dana before we kwanze this is my crop top hii crop top ni libai nivaya na hii trouser kuja dana so this is your jeans. And I got this very nice green. Nani amekwambia ufunge? Asante. Umefungua mafuta? So hiyo utavaa na hii. I'm hoping hakutakuwa na baridi sana. Si ni karembo? Asante. Ilikuwa smart kio imevalishwa nini? Dami, hebu ni za dami. Sino dami, tulivaa ina dami. Hebu director angu na mpeleka anga town. Kwa kila shimo na mpelekanga hadi bikini world. Utavaa hivyo kwanza na uta tusando. Then kuna hizi hoodies are homes. Hizi they are from Siano Baby Collection. Sijui kama tutazibeba. Tuzibeba mbebe tu. Mimani ndara hizi hapa. In case. Mimi naona hizi vitu zitakuwa too much. Kwani hazita tu sini hizo tu tunaweka hapo na zitatoa kwa hivyo tu. Alright. Anti watoto wamesha sema tu zibebe. So, aya, hizo nimepack guys. Kitu siwezi sahau, it's my sunscreen. Wacha kufunga. Na kugonga wewe. Eh? Aki roo mtu ananisumbua. Guys, siwezi sahau sunscreen. Moisturizer, my skin product, of course, lazima ni bebe. Kuna bag ndogo ya hii, umeiona? Ndogo kabisa. Kabisa. Hey, iko hapa. So guys, hii ya my skin product and my makeup. Lazima ni bebe makeup. Hata nikose kujipaka, lazima ni bebe makeup. Yes, that's me. This is moisturizer. This is my Sephora body cream from Vita Farm. Wacha kuchukua baba. Nilikuwa na serum hapa hivi. Hata sunscreen mmenipotezea. Makeup zangu guys lazima tu nibebe nitaenda tu zikiwa hapo hivyo nitachukua hapa kabaka tokeni unaenda wapi eh sunscreen yangu imeenda ndo hii kishuka nachukua bro acha kuja kuja uende kwa daddy Daddy, aki tunazunguka. And guys, I think that is it. Sasa nitangoja tu kuweka nitafuta hizo drifts zenye nilibuy to dress to simple. Niziweke alafu Diana niletee nguo zake zenye nataka kubeba. And that is it guys. So next video mtaona ni tukienda. First reaction akibeba na flight. The reaction kwa akibeba na flight. Aki room. Wacheni kutuanisha. Is it to get the water? I don't think it's
babo vitu zao zote zikae chini. Wacheni baba simama. Na mnajua na watandikanga. Wacha bro. Daddy. Kaita daddy. Ndio angalie daddy. And my hoodie from Urban Vacations. I must carry it because of creating content, you know. Nataka nitoanishe shorts za Kioko za thrift. Nilikuwa nimeka dana ikaanga zile viatu na bags kwa nini? So that is it, guys. Because that video is long. Sign to adapt to nguo, to Kioko, to Angu, to Drift, to Diana. Alafu niko hata kuonyesha hizo vitu mimi. Alafu sasa tupatane. Tupatane Mombasa. Tupatane hapa Mombasa. Hizi karibu nisahau pia. Hizi ni zenye nimeonyesha rooms wako nazo. Mimi. Everyone. Mimi ndo mama wa hii nyumba. Kila kitu mnaona guys, mimi nimeshughulikia. Ju sasa guys, ningekosa kushughulikia, nani atashughulikia? Nimeshughulikia kila kitu, nika make sure kila mtu ako na nguo enough, kila mtu atakuwa smart and kila mtu ata enjoy, you know. Kukua smart na kukua na bikini rembo rembo, it's part of enjoying Mombasa, eh? Kukua too smart. This is my shot. This shot is a van, a heat up. It doesn't match. Are these your ambo? Eh? Where can this? When it's a van, it's a van. Na vile huko na mguu kubwa. Na hizi. Kuna za moja partner yake sijui kwa nini iko. So that is it, guys. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, share, comment. Yeah, na wekea bags zikiwa zimejaa, zikiwa zimefungwa, muone vile mambo itakuwa. Then we meet on my next video. We love you so much, guys, and thank you so much for watching. See you. Bye. Dana sema bye. Bye, bye guys.